kushirikiana. Na mama kweli mtazamaji, bila shaka sote tuwe macho kabisa haswa msimu huu wa mvua. Kwingineko ni kwamba Raina Chepngetich mwenye umri wa miaka 14 kutoka chuo cha Chemitan katika eneo bunge la Bureti ameibuka kuwa mwanafunzi bora zaidi katika kaunti ya Kericho kwenye mtihani wa KCPE kwa kujizolea alama 424. Mzaliwa kwanza katika familia ya watoto wawili, Chepngetich amesema kuwa alifaulu kwa sababu ya kujitolea kwenye masomo ya ziada wakati wa likizo. Anapania kujiunga na shule ya wasichana ya Alliance kwa elimu yake ya sekondari na kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari wa upasuaji. My career is being a neurosurgeon and I managed to get 424 marks. This is not actually what I expected. I expected something like 410, but I got 424 and I thank God for this. I'll also like to thank the teachers as one. They really helped me. They kept on encouraging me and here I am. 2023 candidates, I had very good class, but nationally the results, most schools have dropped. But we are lucky as Chemitan Academy to produce the best girl in Kericho County. This is Rihanna Chemngetich, scoring 424 marks. Bila shaka, kongole sana Chepngetich.